Kwenye mazingira unayoyapitia, unaweza usiuone uwepo wa Bwana, usiuone mkono wa Bwana, usione malaika, usisikie sauti, usisikie chochote. Hiyo haimaanishi uko peke yako. Mungu anaweza kuwepo na wewe kwenye pito unalopita na bado akanyamaza kimya. Ananyamaza kimya kwa nini? Ananyamaza kimya kwa sababu watesi wako wanaendelea kukufuatilia. Nao Mungu anataka tufute hawa watesi wanaokufuatilia. Sasa ili tufute hawa watesi, hatutaki kurudi Misri twende tukaue watesi. Ah, tuwasogeze watesi kwenye mtego wa kuangamiza. Ndio maana maandiko yakaruhusu wakae pale, Mungu asiseme nao, wakose majibu kutoka kwa Mungu, njia ikosekane, watesi wawafuatilie, waendelee kusogea. Maandiko yanasema waliposogea wakawakaribia, walipowakaribia hawa watu wanakata tamaa kwamba hapa tulipo tunakufa, huu ndio mwisho wa maisha yetu. Maandiko yanasema malaika aliyekuwa mbele ya jeshi akatoka mbele akaja nyuma. Nyuma ndio kwenye kiunganishi katikati ya jeshi la Israeli na majeshi ya Farao. Wale wanakuja wakianza wanapiga kuanzia hapa nyuma. Malaika akajua hii show, huyu mwamba akifika Farao na majeshi ataanza kuua nyuma. So nikiwa mbele nitapata shida kudili naye. Nitoke mbele, mbele kuko salama, nirejee nyuma, nijenge ukuta, nitengeneze mpaka. Ninawatangazia wanangu katika jina la Yesu ya kwamba mapito unayoyapitia, nyuma yako yuko malaika, mbele yako yuko malaika wa Bwana. Kazi ya hao malaika ni kuzuia adui asikufikie zaidi ya ulivyoteseka. Kuna mapito umepitia, unasema enough is enough. Huyu anayekuja kutaka kuongeza dhoruba hatapata hicho kibali, maana maandiko yanasema malaika ametoka mbele, malaika amerejea nyuma. Maandiko yanamaliza kusema na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele ikasimama nyuma. Natangaza hiyo nguzo itasimama nyuma yako kukutenga kati yako na adui. Hiyo nguzo itasimama nyuma yako kukutenga katikati yako na magonjwa. Hiyo nguzo itasimama nyuma yako kukutenga na kila anayewaza mabaya. Iko nguzo ya utenganisho ambayo adui hata kufikia, maana aliyeiweka sio wewe, yuko Jehova mwenyewe mwenye malaika zake anayeruhusu malaika